yetu impambazuka. Sasa maisha mzuka, tuko juu, leo watatuona. Tuko juu, maisha yetu bora. Live from Protel Studios, this is the Pambazuka National Lottery Show. Introducing our hosts for tonight, Justin Karunguru and Fatma Mohammed. Thank you. It's the end of an amazing week for some people, the beginning of another one for others. All I know is that it's been a beautiful Sunday, and what a way to end the day than on the biggest live television show in the country. I'm talking about the Pambazuka National Lottery Show. And when I say it's big, we're not on one, two, or three stations, but on four. I'm talking about NTV, K24, CAS, and Njata TV. Na isitoshe, tuko kwenye mita bendi ya radio. A very big welcome to our listeners joining us on Milele FM and Njata FM. This week, tuna celebrate na winners over 14,900. Wame match 3, 4, or 5 lucky numbers. And we are saying to them, congratulations. It's because of you that this show is happening. Kama unashindwa, mimi sijashinda, kutendaje, take your ticket out because today is going to be an epic show. I'm yours, Justin Karunguru. Na jina langu ni Fatma Mohammed, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Nasema shukran sana kwa kutupatia muda wako Jumapili hii ya leo. Kipindi ni Pambazuka National Lottery. Kipindi ambacho kinakuletea shindano la kitaifa la kipekee ambalo limeamua ya kwamba fungu kutoka kwa mapato yake lazima litakwenda kuwasaidia Wakenya wasiojiweza kwenye jamii. Na kama vile Justin alivyosema, tumekuwa na maelfu ya washindi ambao wameweza kujinyakulia senti kwa kuweza kuambatanisha au kufananisha nambari 3, 4, au 5 pamoja na zile nambari ambazo tunapata tunapopiga zile draw zetu. Na basi mini jackpot yetu jioni hii inakwenda kwa shilingi milioni 11,200,000. Na mzuka jackpot yetu inakwenda kwa shilingi milioni 101,400,000. That's 101,400,000 Kenya shillings. Yani that is a lot of money. Pesa zinazokusubiri, lakini sio pesa tu, ni pia fursa kwa kuwewe ili uweze kushirikiana nasi pale tunapoweka juhudi zetu za kuweza kubadilisha nchi yetu, yani kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta ya afya pamoja na kundi letu la Good Deeds. That's right. Manake hapa Pambazuka, it's not just about winning, but we're also big on giving. Now, our Good Deeds team have been all over the country. Wamekuwa magharibi, mashariki mwa Kenya. They've been down to the coast, northern regions of Kenya, na tusisahau huku katikati, sehemu za kati za Kenya. And it's because of you that we've been able to reach all these places and even more. Na kama unashindwa, nimesikia watu wengi wana participate, lakini mimi nimepitwa. Hujapitwa mtu wangu. Habari ndio hii. The Pambazuka National Lottery gives you a chance to win over 100 million shillings twice every week. Play via SMS now. But remember, you first have to be registered on SportPesa. To participate using SMS, send PNL, hash, then select your 6 lucky numbers ranging from 1 to 49, then hash, then select a Mzuka Powerball number ranging from 1 to 10 and send to 79079 for a simple ticket. For a quick pick simple ticket in which your numbers are randomly selected for you, send PNL, hash QP to 79079. Each ticket costs 80 Kenya shillings and entitles you to 2 draws. Normal SMS charges apply if you participate using SMS. Then watch this station every Wednesday and Sunday at 7:30 p.m. to find out if you're a winner. The lottery is only open to adults 18 years and above. For more information on how to participate and where to purchase a ticket, call our customer care numbers 070-946-9000 and 073-06-49000. Terms and conditions apply. As easy as 1, 2, 3, even easier than counting from 1 to 10. Au sio watu wangu?
Yeah, it's that easy. All you have to do is pick up your phone and send a message with your lucky numbers to 79079. Alternatively, unaweza enda kwenye mitandao ya internet kama wewe ni mtu.com hivi, take your laptop, your phone, your computer, send your lucky numbers through our SportPesa platform, or kama wewe ni mtu wa kuzurura zurura hii Kenya kama mimi, tembelea venda na wako karibu na wako wengi, eh? Tumekita mizizi au sio Fatma? Kweli kabisa, kama wewe unapenda kuzurura zurura kama Justin alivyosema, na yani hizi shughuli zikupate jijini Nairobi, vile utakavyofanya ni kuenda CBD, that's the Central Business District. Utaanzia pale Kencom, kuna duka la Pambazuka. Ukienda Ambassador, kuna duka la Pambazuka. Taskis beba beba, kuna duka la Pambazuka. Tusisahau City Market, Mwindi Mbingu Street, Koinange Street, Kagen House, yani tuko mahali tofauti tofauti, sijui ni wapi nimeacha. Mama kwambia wako kila mahali, kuna Judy pale opposite Kemu Hub, Eunice na Diana City Market, wako wengi yani. Ukienda Naivasha kuna vendor, Nakuru, Kisumu Coast, name a town and I'll show you a vendor. Yani tumekita mizizi. Kweli kabisa. Na pia hapa kwenye Pambazuka National Lottery tunasema nunua tikiti yako ili uweze kubadilisha maisha yako na maisha ya mwenzako. Kwa sababu kama umetafuta duka na ukashindwa, basi unaweza kutupigia simu ili tuweze kukufahamisha wapi utapata duka la Pambazuka karibu nawe. Bas, so I'm sure swali sasa ni nimebaitiko, nimeparticipate, lakini Fatma, mtu atajuaje akiwini? That's a very good question. You're probably thinking, how exactly do I find out that I'm a winner on Pambazuka National Lottery? Well, this is how. In every show, we shall have two draws. In the first draw, we'll pick six numbers. In the second draw, we'll pick another six, plus the Mzuka Powerball. You're a winner of over 10 million shillings if the numbers on your ticket match in any order. The six numbers picked from either the first or the second draw. You're a winner of over 100 million shillings if you've won the six numbers from either draw plus the Mzuka Powerball number on your ticket. Not only that, if you have three, four or five numbers in any order on your ticket matching those from either draw, you're also a winner. Remember guys, it's as easy as that. Kumbuka kwamba ukiitwa kama umeshinda pesa zako, usikubali kumlipa pesa mtu yoyote pesa zile zingine, Mtu akikwambia yeye nigawie katao sijui nini, usikubali, manake sisi ndio tuwafaa kukulipa wewe. Kweli kabisa. Na pia tungependa kuwakumbusha kwamba Pambazuka National Lottery ni shughuli ya kiburudani, yani this is a recreational activity. Tunapenda sana ukinunua tikiti yako ukishiriki, ukicheza na ujishindie pesa, lakini la muhimu tunasema pale unapoburudika, burudika ukiwa jibika. Enjoy responsibly, otherwise we wish you the very best of luck. Na pia kumbuka kwamba kila unaponunua tikiti yako ya Pambazuka National Lottery, unaweza kujiunga nasi hapa kwenye studio zetu, na labda utakuwa mmoja wa wale ambao watajiunga nasi kwenye jukwaa letu ili uweze kucheza mchezo mmoja almaarufu unajulikana kama Pambazuka Money Blower Game. Ujishindie pesa, manake ni shilingi 100,000 zinakusubiri wewe peke yako. Halafu pia pale unaponunua tikiti yako ukijiunga nasi, pia unaweza kutusaidia kupiga draw zetu, ile draw ya kwanza na draw ya pili. Fatma, it's great that you talked about responsible participation. Manake mimi nikitembea huko town, mtu namwambia mimi nafanya kama presenter pale Pambazuka National Lottery show, mtu anamwambia ah, mambo ya lottery mimi unajua mimi sitakangi mambo ya kubet na vitu kama hizo. But the reality is lottery is not betting. It is a simple way of raising money towards charitable initiatives around the country. And that is what we are trying to do as Pambazuka. Au sio Fatma? Kweli kabisa. Na niwafahamishe wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu ya kwamba mchezo kama huu wa Pambazuka National Lottery sio wa kwanza huu ulimwenguni. Yani ni mchezo ambao umeendelea, yani nchi tofauti tofauti, na nchi hizi zimetumia fungu kutoka kwa mapato kuendeleza sekta tofauti za nchi yao. Tuseme sekta ya usafiri, sekta ya afya, ama sekta ya michezo. Ukiangalia sekta ya usafiri, wameweza kuendeleza barabara, yani ujenzi wa barabara ama ujenzi wa madaraja. Na pia ukiangalia sekta ya afya, ujenzi wa hospitali, zahanati, ama kutoa usaidizi wa
aina ya vifaa vinavyoweza kutumika katika hospitali, na ukiangalia sekta ya michezo, senti zimetumika kuweza kuendeleza ama ujenzi wa ukumbi, stadium. Ehe, ambazo zinatumika katika michezo tofauti, labda kandanda ama mchezo wa raga, rugby if you like, which is a sport that Justin is so good at. He has been playing for so many years. Yes, I have. Lakini hapa kwenye Pambazuka National Lottery tumeamua kwamba afya ndio tumeipatia kipaumbele, kwa sababu tunajua afya ndio uti wa mgongo. And here at Pambazuka, we'd like to thank each and every one of you for participating. Manake, nilivyosema awali, tumetembea many parts of this country doing big things, especially in the healthcare sector. And to all of you who are watching and listening and have participated, this is us telling you asante sana. I think that deserves an applause. I'll see you. That's right. Thank you very, very much. And September being the month of gratitude, we want to say thank you to each and every one of you, and to those of you who have been participating, those of you who are here in the studio with us and supporting the Good Deeds Initiative. And what better way to say thank you than to show you our winners of Pambazuka National Lottery just by simply matching 3, 4, or 5 lucky numbers. These Kenyans have managed to change their lives. Ladies and gentlemen, these are the winners of Pambazuka National Lottery. All our dreams can come true. All we need is the courage to pursue them. With the Pambazuka National Lottery, over 14,000 people took the step to pursue theirs by purchasing a ticket for only 80 Kenya shillings. They correctly matched 3, 4, or 5 lucky numbers, and they're on their way to seeing their dreams come true. The Pambazuka National Lottery is the only lottery of its kind in Africa that gives you a double chance to win over 100 million Kenya shillings. Wakati nilisikia message imeingia, nilifikiria labda ni demu yangu amenitext. Kuangalia, ni congratulations. Nimeshinda 121,638. Wow. Mazee nilikuwa nanywa mteja hapo hivyo. Nikamfanyia tu vizuri, nikamaliza na nikamwambia leo bill ni yangu, nitakulipia. Jioni nikaona SMS ikiniambia kwamba mimi ni mshindi. Sikuamini sana. Lakini kiangalia vizuri nikaonyesha bibi yangu. Can you believe it? I couldn't believe it first, so I wanted to know if it's real. So I logged in online. Then I saw that they had already credited on its process. My niko na karibu, nikambi sijami niko hii ni mene ni machine day. Sasa wakati ifika karibu saa tatu, nikapokea message. Yes, just by simply purchasing a ticket at 80 Kenya shillings, your hopes and dreams will come to fruition, just like it happened to our winners. The money they won went a long way in helping them better their lives and come closer to achieving their dreams. I pesa na plan kwenda college, isome mambo ya kinyozi, alafu na driving, then yone itakuwa. Hiyo 50 sasa akaforward kwa simu yangu. Kaniambia niende nimalize balance za watoto. Mimi nashukuru Pambazuka juu mahali wamenitoa. Nashukuru kabisa. It is only a matter of time until someone strikes it big and matches all 6 numbers for our mini jackpot, or 7 numbers for the Mzuka jackpot, which now stands at over 100 million Kenya shillings. The next time I believe I'm going to get 6 plus Mzuka powerful number, so you look at the next millionaire. Nilikuwa one number away from getting 10 million, inanipatia motisha wa kusema nitaendelea kucheza huu mchezo. Na nawahimiza watu ambao wajaingia, waingie kwa huu mchezo, na ni wa ukweli na unasaidia. Don't miss out on your chance to fulfill your dreams and change your life. All you have to do is answer one simple question. What would you do if you won over 100 million Kenya shillings? Yes, our
I'm telling you, Pambazuka National Lottery is changing the lives of Kenyans, and I can't wait for it to change yours. Remember, you don't have to wait. You can also buy your ticket and join us in our studios. All you have to do, once you've bought your ticket, is call our customer care number that is on your screen. And you never know, you could be joining us right here in our studios to play a game and win some money. And we want to say a big thank you to each and every one of you for enabling us to support the Good Deeds Initiative. That's right. And even talking about good deeds, kindly talk to us on our Facebook, our Twitter, or even on Instagram. Our hashtag is Pambazuka KE. That's on Twitter and Instagram. On Facebook, you can reach us on Pambazuka National Lottery. Now, switching gears a little bit now, we want to find out who in our audience will be joining us on this stage to help us run our draws, as well as engage in the ever-exciting money blower. But before we do all that, I'd like to invite Mr. Mbasi from the Betting Control and Licensing Board, just to make sure that tunafanya vitu juu ya maji. I'll see you. Now, guys, you know this is the part of the show that we love. So take out your tickets, because your ticket has a number. And if I pick your number, all you have to do, just look at your ticket closely, because I'll select a number. And if your number is picked, you'll be joining us right here on the stage to win some money. Are you guys ready? Yes. Okay, let's find out who it's going to be. And the number is here with me. It's the number 18. Lucky number 18. Wow, it's right here at the front. Good stuff, my man. Let's see your ticket. Show us your ticket. It's the lucky number 18. Pigeni makofi. Come, simame hapa na mimi. Come hapa kwa microphone. Tuambie jina yako ni gani, ni ipi, where you're coming from. Naitwa Sami Mshino Mwangi. Sami Mwangi. Umetoka wapi? Nakuru. Sami Mwangi kutoka Nakuru. Hebu salimia watu wa Nakuru, waambie niaje watu. Niaje watu wa nyumbani hapo hapa. Sawa, hapo sawa. So Sami, tunataka utusaidie kurani draw yetu, utaweza? Ndio. Twende basi kazi. Mpigieni Sami makofi. Good stuff. Najita Sami Mwangi. So utasimama tu hapa. So ladies and gentlemen, watching at home and those of you listening to us on radio, we have our random selection machine. And mnavona, ama mnavosikiza, we have balls arranged from 1 to 6, 7 to 12, all the way up to 49. And once those go in, our random selection process will have begun. Now, take your tickets out, because now is where it gets exciting. Sami, we need you to press the green button on the count of 3. 1, 2, 3, finger your button. All right, and here we go. Our first draw for tonight is up and it is running. Take your tickets out, because this is where winners are made. What's our first lucky number going to be? It is up and it's the lucky number 24. Our second lucky number is coming right up, and there you have it. It is the lucky number 32. What's our third lucky number going to be? It's cooking, and there you have it. It's the lucky number 38. Our fourth lucky number is coming right up, and it is the lucky number 3. Four numbers down, two more to go. What's the fifth lucky number going to be? And it is coming right up. There you have it. It is the lucky number 23. And this is the last lucky number in our first draw. It is the lucky number 12. All right. Okay, so if you have the following lucky numbers, in whatever order, lucky number 24, lucky number 32, lucky number 38, lucky number 3, lucky number 23, and the lucky number 12. Congratulations to you, because you have just won yourself over 11,200,000 Kenya shillings. If you have any 3, 4, or 5 matching numbers in whatever order, congratulations, because you are also a winner. At this juncture, I'd like to thank Mr. Mbasi for facilitating the first draw. He'll be coming later on in the show to verify everything. Sami. Tuende pale tuongee kidogo. Umerun the first draw, unasikiaje? Nasikia poa sana. Unasikia poa, eh? Fiti kabisa, fiti kabisa. Naam, basi Sami akijitayarisha kujishindia pesa, nami nakusihi ujitayarishe kujishindia pesa. Draw yetu ya pili inafika baada ya muda usio mrefu. Kipindi ni Pambazuka National Lottery, usicheze mbali. Siku yetu ni Pambazuka. Sasa maisha mzuka. Tuko juu. Leo watatuona. Tuko juu. Maisha yetu bora.